Elsewhere, residents of Laare Igembe North in Meru County have been cautioned to be on the lookout for illicit brews being distributed in liquor shops. The counterfeit brews are said to be packaged in bottles branded with fake Kenya Bureau of Standards stamps. Laare OCS Ezra Sambu pledged to take action against the perpetrators and thanked the public for continued vigilance, encouraging them to continue collaborating with them to ensure they get rid of such elements in the region. Information na tukaweza kufahamia hapo kwa hiyo boma na mwenye boma akatoroka na tukaweza kunasa boxes ambayo ni zaidi ya 50 na vifaa ambayo ni inaaminika kwamba ni sile ambayo inatengeneza na hiyo pombe. Sasa naomba kila jamii ama jirani ama watu wote, ukiona maneno kama haya, julisha polisi ama nyumba kumi ama chief na watu wale wengine wanaohusikana na sheria ndio tuweze kusaidia jamii yetu. Na hakika hatutaitikia kabisa kama nyumba kumi. Tumesema kwamba hatutaitikia kuona uhalifu ukiendelea, ni kwa sababu ni watoto wetu wanaharibika katika community yetu. Tungependa sana tusaidiane na nyumba kumi na pia wananchi ili tuweze kupigana na hiyo mambo ya madawa ambayo pia madawa ya kulevya.